Sasa ile place ilikuwa nakuambia ni hapa. Hapa ni unaonaje? Si unaona ta si huko kuna kuzuri. Yeah, very good place. Yeah, yeah, it's a very good place. Eh, hapa likujilau. Sasa nataka tuite madem. Alafu ukiita madem, wewe usiangalie waiter tu ile demu akuje. Hapana. Unajua sasa hawa madem lazima wavae vizuri. Kwa sababu hata gazeti tunanunua kwa sababu ya heading title. Hapana, sasa unaona hapa eh? Hapa kuna gazeti na hapa kuna si lazima avae vizuri. Si leo nilikwambia juu niko na pesa. Nikutisha, nikujinauo, mabweksi, bogi genje. Sawa, kwa sababu hata mimi hakuna msichana naita wewe ita wewe unataka bora waku. Hapana, wewe pia wewe lazima uite mmoja. Mimi nitaita mmoja kuja na best yake. Aya. Na wewe pia upigie mmoja. Ama ufanye hivi, kabla nipigie huyo mmoja, upigie wawili wakuja. Ndio huyo mwingine akikataa kuja nikuwe safe. Acha nitafute namba. Unajua tulikuwa tunachati jioni na nikamwambia kesho naweza kuwa na kafomu fulani. Wewe ni mtu wa mafomu. Hello. Nyambu uko wapi? Fanya hivi Si you come hapa Sigal. Thika Road Sigal. Unaweza kuja hata na best yako mde mwingine wa William wa tatu. Tuko na form Alafu mvae kitu tight kamini skirt, ka spice, kana seduce hivi. Lakini mkikosa si lazima. Mvae vizuri Daka ngapi? 30. 30 ni mingi. 30 ni mingi wewe. 15. 15 ni sawa 15 divided by 2. Sawa. Iko. Wamesema wana kabla biste yake. Hata hakuna haja nipigie mazee. Pigia wewe hata pia wewe pigia bocha. Divio, hapa wakikosa tuta burudika la wako. Sasa unajua? Sina ga mamazi. Una? Sina. Acha basi tutegea hao wakuje. By the way, kwanza nikuulize sababu umewaambiwa wakuje, umetumia pesa ya Uber? Hapana, unajua siku hizi pesa ni muhimu sana. Unaweza mtumia pesa ya Uber akuje na duthi. Hata akikuwa na kuja na duthi bora afike. Hapana, hiyo ni pesa mingi sana. Unajua pesa haitaki mchezo siku hizi. Nilipata mtu mwingine ana watch TV kwake. Unajua alikuwa ana watch aje? Amefuga jicho moja, ana watch na moja. Atitoke dishishe. Wewe alafu useme nitupe pesa, wakule fea na wakose kukuja. Siku hizi tumekuwa wajaja. Akikuja, ndio unamurifadi pesa. Akuje na yake, then murifadi. Mefika. Tumewagoja. Tumewagoja. Kabisa, hata karibu tu. Unajua hata tulikuwa karibu kuanza kuogopa. Kuogopa nini? Wai! Umesikia sasa? Tunafurahi unasikia lazima ndio na mtu wa kuangalia. Huyu hawezi kufa. Sisi tunatumia kama litmus paper. Ndiye anatutestia. Na ukiona amekula hivyo, ajue kumaliza hivi. Iko sawa? Iko sawa? Na mkubwa kuna watoto wengine. Kwako wapi? Wa nani? Amekuja. Kwa hiyo ulikuwa mnakuja kukuja wapi? Hebu ulikuwa mnakuja sasa. Huku tuende. Kwambia mzee. Toa. Wewe. Toa ile kitu. Siko nayo. Najua uwezi kosa mzee toa. Nani alikwambia? Hii kitu najua uko nayo toa. Na kwa nini unaambia watu? Hakuna mtu nimeambia. Huyu ni dadangu. Tupe. Na atawezana. Uyu. Hata mimi nashangaa. Atawezana. Hata yeye atawezana. Hebu tu watu waone. Toa. Nitoe. Toa sasa. Nitoe. Toa hiyo kitu. Nitoe. Toa. Ama ni kadogo. Kumbe uko nayo? Ako nayo. Anakuanga nayo. Kadogo. Nakiweka. Mzee. Mzee, chukua yote. Wewe. Tupe yote.
Kwani una tuweke? Ingine. Ingine. Unaweka kadogo. Kwani una ingine? Kidogo ndio mzuri. Kitu kidogo ndio tamu. Kai kai kai. Mzee si utupe yote. Ikatabu. Niko sawa? Sana. Tu sasa huyo mzee anatutisha na kitu kadogo. Wacha kwanza. Wacha tubuonyeshe. Wewe. Hata wasibebe. Hakuna. Sisi wenyewe ndio tutajibebea. Wao wenyewe wao wasibebe. Sisi wenyewe tutajibebea. Mzee anafikiri ati amekuja na kadogo. Ati akona kadogo atatustua. Fuga hapo. Fuga hapo. Hai? Sasa walikuwa Kwa kana tutisha. Kwanza hako tutisha na kitu kidogo. Unaona hata wangu walikuwa wamekataa kuenda. Wako ndio ameharibu. Ndio wale. Alafu sasa wacha tuseme oi wakuje. Oi! Wako nazo pia. Pia zile kubwa. Tena kubwa. Tena kubwa. Mzee. Mzee. Kana koko kadogo. Chukua simu tu. Bye. Bye. Hey. Sisi tunakutishiwa. Eh? Ati kana kadogo. Eh? Sisi tunabeba kubwa. Sasa, hebu kwanza wafike hapa juu. Wachala. Wachala na wao. Kujeni hapa. Nini? Tunashindwa. Kwani mlikula chipo mkakuwa wa chip? Alafu mlikula kitu kidogo. Mlikuwa mnaenda wapi? Si tulikuwa na kiu. Oh, mlikuwa na kiu. Mkono si hatuna. Kamatisha yeye moja. Zenu ni kubwa. Sisi ni kubwa. Zetu zinakuwa kubwa. Sisi zetu. Sisi zetu. Unajua hata mzee kuja hapa. Hey. Sasa hata mzee anakuja kweli? Mzee kuja hapa. Oh, ametufuata. Sasa hebu shika kitu kubwa. Compare and contrast. Kweli kagu ni kadogo. Yeah.